Leo tutajifunza jinsi ya kupandisha bidhaa. Kwa hiyo tutakuja kwenye menu hii ya Add Product na page hii itafunguka. Kama unavyoona ina database tofauti tofauti. Kwa hiyo tutaanzia huku juu page, tutaanzia kipengele kimoja baada ya kingine. Kuna hii change image. Hakikisha cover page yako inakuwa na quality nzuri ambayo itamshawishi mteja kuweza kununua bidhaa yako. Lakini pia iwe na ukubwa wa pixel hizi hapa. Kwa hiyo tutaenda hapa kwenye change image ili kuweza kupandisha cover page yetu. Kwa hiyo tunatumia matibabu ya fikra kilichoandikwa na Emmanuel Minga. Kwa hiyo tutapandisha hapo na tukishapandisha tutakuja kuandika product name matibabu ya fikra. Kishaandika product name, utaandika brand name yako. Huyu mwandishi Emmanuel Minga anatumia Minga Shop Collection. Baada ya hapo utakuja kuandika category. Category ya hapa ni aina gani ya bidhaa unapandisha. Kama ni ebooks, kama ni audiobooks, kama ni online trainings and programs, tickets, electronics, wewe mwenyewe utachagua hapa. Kwa hiyo leo tutakuwa tunapandisha ebook. Kwa hiyo tukishamaliza hapo kuchagua category, tutakuja kwenye price. Tutaandika price ya bidhaa yako. Quantity hapa inakuwa inaonyesha tu kwamba bidhaa imebaki moja, lakini kiuhalisia ni hiyo bidhaa moja ambayo wateja wanaidownload mara nyingi zaidi. Kwa hiyo haina haja ya kuwa na copy nyingi. Haina haja ya kuwa na copy nyingi. Ni hiyo copy moja wateja wataweza kuipata. Summary utaweza kuelezea kuhusu bidhaa yako. Kwa hiyo summary na description zinatakiwa ziwe zimeendana. Kwa hiyo kwenye description utaweza kuelezea kiundani zaidi kuhusiana na bidhaa yako na kwa nini mteja wako aweze kununua. Sample queries only. Utaweza kuweka sample ambayo unahitaji mteja wako aweze kuiona. Kwa hiyo utachagua aina ya sample, kama ni image, kama ni PDF, kama ni audiobooks, kwa sitachagua PDF. Na baada ya hapo utakuja kwenye choose. Kwa hiyo ukibonyeza choose itakupeleka tena kwenye sehemu ya documents zako. Kwa hiyo tutatumia hii matibabu preview ya mwandishi Emmanuel Minga. Hapa kama unavyoona yameweka ya ina page 3. Kwa hiyo utapandisha hapa. Ukishapandisha itaonekana hivi. Hakikisha hii inakuwa tu ni page kuanzia 2 au 3 au 4. Usipandishe bidhaa yako hapa yote. Usipandishe bidhaa yako yote hapa. Hakikisha tu unaweka sample ya bidhaa. Baada ya hapo kuna downloadable media type. Downloadable media type, kuna media file na virtual product link. Nye virtual product link ni kwa wateja ambao wanahitaji kuuza bidhaa zao Get Value, lakini hawataki bidhaa zao zikae kwenye servers za Get Value. Kwa hiyo unakuta wao wanakuwa na servers zao. Kwa hiyo atashare tu link hapa, ataweka tu link hapa na kupandisha bidhaa. Kwa hiyo mteja wetu atakapokuja kununua bidhaa ya namna hii, atabonyeza tu link na kitabu kile atapata bidhaa kutoka kwenye servers zao. Kwenye media file hapa, kwa hiyo itakuletea media type, utachagua kama ni image, kama ni PDF. Kwa hiyo sample file yetu ambayo tunafanya hapa, file yetu ambayo tuna bidhaa yetu tunayopandisha ni PDF. Kwa hiyo tutaweka PDF. Media type, episode count hapa kwa wale sana sana wanaoandaa masomo au mafunzo, kwa au vitabu vyako vinakuwa na sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Kwa hiyo hii menu itakuwa inakuonyesha hapa. Kwa hiyo utakuwa downloadable media file. Downloadable media file ni hapa sasa ndio utaweza kupandisha bidhaa yako. Hakikisha unatumia hapa kupandisha bidhaa yako na sio kwenye sample media. Kwa hapa utaandika jina la bidhaa yako. Na ukishamaliza utabonyeza choose kukupeleka kwenye documents zako na kuweza kuchagua bidhaa unayoipandisha. Kwa hiyo utachagua hii matibabu ya fikra preview. Hatuna kitabu chake, kwa hiyo tutapandisha hiyo preview. Ukishamaliza, kwa hiyo hapa hivyo. Hii ni preview kwa sababu ni kitabu, lakini kama hiyo ni mfano unaotolea namna ya kupandisha.
lakini hakikisha hapa unapandisha bidhaa yako ambayo unahitaji wateja wako waweze kuinunua. Kwa hiyo kama una bidhaa nyingine utaweza kuadi hapa. Ukiadi product itakuwa inabadilika hapa episode count. Unaona episode ina count. Adi nyingine unaona episode inabadilika. Adi nyingine inabadilika. Kwa kama una bidhaa ambazo zipo kwenye series, kwa hiyo unatumia hichi kiadi file. Lakini kwa sisi ni product tu moja. Kwa hiyo hakuna haja ya kuweza kuadd file. Ukishamaliza hapo utakuja kwenye hichi kipengele cha product status. Kwa hiyo kuna live product na pre-order product. Pre-order product ni labda unategemea kitabu chako kiweze kutoka baada ya mwezi mmoja. Kwa hiyo unaanza tu kukifanyia advertisement. Kwa hiyo wateja wako watakuwa wanakiona na wataweza kuweka order ili kikitoka waweze kukipata. Na live product chako kiko tayari, hakuna haja ya kuweka pre-order. Kwa hiyo utaiacha hivyo iwe live wateja waweze kuona. Kwa ukishamaliza utaweza kusubmit. Asanteni kunisikiliza, msisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kujifunza zaidi kuhusiana na mfumo wa Get Value. Asanteni.